pesa mingi sana zilieza kuharibika wakati ambapo daktari William Samoei Ruto alieza kusimamisha hile deal yake ama deal ya nchi ya Kenya na Adani. Na kiongozi wa LSK Faith Odhiambo amejitokeza wazi na kukashifu hiyo deal na vile vile kusema kuwa waeke wazi zile pesa zilizopotea. Na pia ameguzia kuwa hiyo deal kilikuwa kitu cha kuweza kuzuiwa, si haikuwa kitu ambacho serikali haikuweza kuzuia. Na ningependa tujaribu kuangazia hilo swala katika hii video ili tuweze kumuelewa kiongozi wa LSK na mbona Kenya imepoteza pesa mingi sana. Kaka yangu ama dada yangu, pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika channel yetu ya The Socrato TV. Hapa hivi sisi huangazia siasa ya nchi ya Kenya, na kama wewe ni mgeni, tunakukaribisha, usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari kemkem kila wakati inapochipuka na vile vile uchambuzi wa kina. Ningependa tuanze na kusoma ule ujumbe uliochapishwa ama ile habari iliyochapishwa na Nation kuhusiana na maneno ambayo Faith Odhiambo ambaye ni kiongozi wa LSK alisema kuhusiana na rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kuweza kusimamisha ile deal ya Adani. Na imechapishwa hivi: The Law Society of Kenya LSK has now called President William Ruto's administration to reveal the full financial implications of the cancelled public-private partnership PPT agreement involving subsidiaries of the Adani Group. These deals, which included projects with the Kenya Airports Authority and Kenya Electricity Transmission Company, were scrapped on Thursday following concerns raised by partners, states, and widespread public opposition. Kama iliandikwa kwa lugha ya kimombo, na Faith Odhiambo anamwambia tu Daktari William Samoei Ruto kwa aweke wazi zile ripoti za kifedha ambazo zimeweza kutokeana ama zimeweza kutokea na kuweza kusimamisha ile contract. Kumbuka kuwa contract ikiweza kusimamishwa ama ukiweza kucancel contract ambayo mlikuwa mshaanza, inamaanisha unafauli ucompensate yule mtu pesa fulani, kwa sababu mkianzisha hiyo contract, he or she anaweza kuwa alikuwa committed, alijicommit. Kwa hivyo lazima umpe pesa ya zile vitu alizokuwa commit, na si pesa kidogo. Kumbuka hii ni contract ya mabilioni, kwa hivyo huenda ni mabilioni ama mamilioni ya pesa ambayo Kenya itaweza kulipa bila kupata chochote katika hiyo contract. Na ni jambo la kuhuzunisha sana, hasa ukiangazia kuwa Daktari William Samoei Ruto alisema hii ni contract nzuri, na vile vile pia Wakenya wanaumia, ila fedha inaharibiwa tu. Hapa hivi Daktari William Samoei Ruto alikuwa anaweza kusifia hiyo contract sana. About what we are going to do so that we can make investment, especially on tourism infrastructure, much more affordable. By the way, I am doing something on some of our conference facilities in Bomas, here in Mombasa. We're trying to get investors to be able to support us in that space. And I'm also doing something, one moment, I'm also doing something about the airport. Let's be honest, Kenyans, let's be honest. Yani, the airport we have in Nairobi is made of canvas. In the middle of a tarmac, that is the arrivals. I mean, this is a temporary structure we put up almost, I don't know, 7 years ago. We don't, Ethiopia have a brand new airport. Rwanda have a brand new airport. And it is the reason why we need to work with investors to give us a new airport in Nairobi. I have seen many people saying, William Ruto wants to sell the airport. Am I a madman? You know, sure, how do you sell a strategic national asset? You have to be insane. You know? So we must have the right investment for the airport. The airport is a strategic government asset, national asset. What we want to do in the airport is to work
under the PPP program, and people must understand, PPP has the potential, public-private partnership, has the potential to bring in private sector money, blend it with public sector investment to be able to create an outcome that brings win-win. Let me tell the people of Kenya, for example, let me give you an example. We are all celebrating the Nairobi Expressway. It nowadays takes 5 minutes, 10 minutes from the airport to Serena. True? Do you know that Nairobi Expressway was not built with the government money? It was built by the private sector under the private-public partnership arrangement. You know? And that is the model that we are going to use to extend the superhighway from Nairobi to Nakuru to Eldoret to Malaba. That is what we are going to use to do many of our roads. That's what we want to do with our airport. We want to work with the private sector for them to do three things that are critical for our airport: to build a new terminal, to build a new runway, and to make sure that we refurbish what we have and remove the canvas. Ile hema iko hapo ambayo sasa ni arrivals. You know, it's a very shameful thing. The airport we built in 1970, I saw the plaque there, Jomo Kenyatta, that so many, almost 50 years ago. Now, the capacity was 7 million passengers. Last year, we had almost 9 million passengers. We are actually 10 years behind schedule in modernizing our airport. Other countries are ahead of us. I want to persuade us as Kenyans, let us not buy into fake news. Let us not buy into propaganda. There is no government that can sell a national asset, a strategic national asset like the airport. We are going to work in an open and transparent manner to make sure that we develop the airport using legal instruments that can be audited by Parliament and by other agencies to make sure that they bring value to the people of Kenya. So the same thing that Hersi is saying, to develop the infrastructure here. We do not have sufficient conferencing facilities. The KICC we have in Nairobi was built through Arambe, imagine, by KANU, those days. Then it was taken over by government. It is now 50 years old. We need a modern conferencing facility if Kenya is truly going to be a hub for tourism. We need one in Nairobi, we need one in Mombasa, and that's why we are working with the Mombasa, former Mombasa resort here, to see how we can get investors to be able to develop new conferencing facilities. Okay. Hiyo njia ambayo Daktari William Samuel alikuwa anasifia, hiyo contract ya Adani, iliashiria kuwa kuna jambo fiche. Kwa sababu ile njia alikuwa anaipush haikuwa njia ya kawaida. Na kwa kweli kulikuwa na jambo fiche. Na hilo jambo fiche ni kuwa kuna viongozi ama wanasiasa ikiwemo marafiki zake waliokuwa wanafaidika kwa njia moja ama nyingine katika hiyo contract ya Adani, na ndio maana walikuwa wanahisi vibaya sana wakisikia kwa hiyo contract wa Kenya wameikataa ama wa Kenya hawaitaki. Na nilieza kumsikia moja wapo ya sidhani kani mbunge, ni mwanaharakati kwa jina la Fanya Mambo, aliyekuwa anaguzia swala la hawa viongozi wa kisiasa kuweza kujilimbikizia mali ambayo ni primitive accumulation of wealth, na huku anaweza kuwafinyilia wa Kenya. Na alikuwa anasema hivi kuwa itabidi sasa kila kiongozi wa kisiasa aanze kufuatiliwa mali yake, tujue huyu ako na mali gani, ili akuwe na wasiwasi ili asiibe pesa. We have made a decision as young people, I being a millennial, that people will not enjoy what they steal from us. Mm. And one of the things that I want Kenyans to start doing from today is to start marking so and so. We know the good thing with salaries of civil servants are known. The scales are there. We know your job group and we know how much you earn. So we'll start painting Fanya Mambo
earns 250K. He is the CEO of this company or this particular parastato. And then he has 7 vehicles. One of them is a V8. And brand and new. He's worked for 1 year. So we start posting everything, including the watch you own and the belt you have, to the point that you'll be afraid in public because people now know your belt is 200,000. It can be removed and your trousers will fall. We will make it very uncomfortable for these people to enjoy that wealth in this and country. In the streets, there'll be... We will paint, we will make people, people will tell us, we will advertise the vehicles their wives drive. We will tell people where their children go to school. We will make, so that for you as a public servant, you have two choices. To live a life that is not lavish, or to exit and go to the private sector. Tujue wewe unauzanga mandazi na ukona pesa mingi ya kuendesha V8. Ama whatever it is that you do that has given you that money. But I am telling them, anybody who is in the public service, once we are done with finance bill, we are coming for you. That is the new frontier. We are going to paint the whole internet with everything about you. You will be in such a difficult place to explain how within a year you are driving all those vehicles. Mm. So you have two choices. One is to sell those vehicles and start driving a Probox, or the other one is to resign. But we will make sure that you will not enjoy what you have stolen from us. And Kenyans, I want you to pick this up. Mm. That from the minute we are done with this finance bill, we start identifying the civil servants who are living lavish lifestyles. And to post their salary, and to post their cars, and to post their lifestyles, and to post their families, and to make it so uncomfortable because your number plate is known everywhere. We are not going to stone your car, but we shall make it so known that that's a thief of public money. Utahafu kuuza, mutaendesha NZD. Mambo ya fanya, anaitwa fanya mambo, mambo ya maneno ya fanya mambo, ni maneno ambayo ni ya busara kwa sababu, hakuna jinsi mtu anaingia tu hivi kwa serikali wakati kidogo amepata pesa mingi. Inamaanisha kuna deal fulani fulani wanafanya hapo, deal chafu kama hizo za Adani ambazo zinafanya wanapata pesa. Na huku wanajinibikizia mali na Wakenya wanazidi kuumia. Kwa hivyo itabidi sasa Wakenya waanze kuwachunguza hawa viongozi kutoka kwa rais hadi kwa ule mwakilishi wa odi. Waone wanaishi maisha gani. Na yale maisha wanayoishi ni maisha ambayo yanaingiana na zile pesa wanazopata. Ama la, kama mtu anataka kujidimbikizia mali, basi aende afanye biashara, apate pesa, apate faida. Si kuchukua mali ya umma ama mali ya Kenya, na hata kutaka kuuza zile strategic assets. Na ningependa umsikie huyu kijana ambaye kwa wakati huu sasa amekuwa the darling of the people. Kwa kweli huyo kijana ambaye ameweza sasa kupata hata amepata maisha mazuri kwa sababu ni nikiweza kumsikia mwisho nilisikia kuwa sasa amepewa ile nafasi ya kwenda kusoma pia na kuna watu ambao walifurahishwa sana haya mambo aliyosema ingawa alikuwa kama kimzahamzaha tu na nikidhani alikuwa wale ambao tunaita street children kama sijakosea ila sina uhakika hapo ila kwa sababu ameweza kupewa ile nafasi ya kwenda shule inamaanisha labda alikuwa anasoma na watu ambao wamejitolea muona kwa alisema jambo zuri sana kwa kweli alisema jambo zuri na mimi ninge nafurahia sana yale aliyosema ila nikimalizia hii video ningependa pia niseme hivi kwa hii pesa iliyopotezwa sio mwisho ya kuwa ati pesa imepotea bado kuna deals zingine ambazo zingine hatujui zinafanyika underground ama behind the closed doors ambazo hatuwezi kujua kwa hivyo
hivi vita dhidi ya ufisadi na kujilimbikizia mali kwa njia ya upumbavu bado ni vita ndio vimeanza. Na haya mambo ya sha pia yanafanya yangalue vizuri, kwa maana niliona mmoja wapo wa bunge ambaye yuko katika ile kamiti ya health akisema kuwa kuna uhusiano fulani kati ya Adani na sha. I have with me the honorable James, Dr. James Nikal, member of parliament Seme. The take home again is the Adani cancellation, but what else do you think stood out? The honorable Abdullahi says this is the best state of the nation address so far. Yeah. Well, I think Adani cancellation was a very good thing, because there people have always talked about it, there's been information, but I think we should have reacted much earlier than this, because there was information, and even today there was the issue of the Adani person being convicted in another country. So as much as it's a good thing that it has happened, it should have happened earlier. But there's one element. There was also Adani involvement in the Shah. 104 billion in the contracts, that is the system that will be used in the Shah in the healthcare. Yes. We do not know what that means, because he hasn't said anything about that. He has not come out clear on that. As somebody in the health committee, this is something that is of great concern to us, and we'll actually have to push and find out if really they are going to cancel Adani from other contracts. We must also look at the one in health, because it is equally, in fact, very, very important. But another thing it has showed, what about consultation within government? Because as early as this morning, there were indications that the government was still keen to go on with the Adani issue. In fact, the CS was before our committee. Yes, and now, bang, in the afternoon, the president cancelled it. So it brings an issue. What level of consultation goes on? The president must have then had some information, did some consultation. Where was it done? If at the CS level, apparently it hadn't been done. So it has brought two issues. Adani thing is good. I really praise it, but we must look at in health too, and also it has brought out the issue of consultation within government. Kwa hivyo hii sha pia ichunguzwe, na kama ni deal chafu ama kuna uhusiano fulani ambao si uhusiano mzuri ama kusaidia nchi ya Kenya, basi nao pia usimamishwe ili wa Kenya waweze kufurahia kodi ambayo wanalipa ikuwa inafanya kitu fulani. Na wa Kenya vile vile ikiwemo watu kama Faith Odhiambo ambaye ni kiongozi wa LSK, wa Kenya wote ambao hulipa kodi ya nchi ya Kenya pia wazidi kujitokeza na kulalamika kama mambo hayaendi sawa. Kama yanaenda sawa, basi waipigie serikali makofi, ila tunavyoona haijafika, serikali haijafika ule wakati wa kupigwa makofi. Na kwa kweli wanasema kwa digital activism works. Kuna mtu aliye David Ndiku, na wakati alikuwa anaingilia watu anasema kuwa digital activism haifanyi chochote, atini working, ila imeonekana kuwa it works, kwa sababu tumeona huo hana harakati wa kidijitali umefanya kazi. Kuna mambo mengi ikiwemo yale maandamano ya Gen Z yalianzia katika mtandao. Tunataka pia tumsikie Daktari William Samoei Ruto akiguzia lile ambalo kiongozi wa LSK amesema kuhusiana na kuweka wazi ile pesa ambayo imepotea kutokana na kusimamisha hiyo deal ya Adani, ili tujue ni pesa ngapi imepotea na mambo kama hayo yaweze kuzuiwa yasifanyike tena siku za usoni, kwa maana ni uchungu mkubwa sana kupoteza mabilioni ya pesa kwa kitu ambacho kingeweza kuzuia. Ila heri tupoteze hizo mabilioni ya pesa kwa mara moja kuliko tungekubaliana na hiyo contract ya Adani na iweze kutumiza kwa miaka 30 ambayo hiyo deal ilifaa, ama hiyo kampuni ya Adani ilifaa kuweza kuoperate airport ya nchi ya Kenya. Na hizi deals, kwa sababu tumeona ziko questionable, tunataka kama wananchi wa Kenya waambie wabunge wao, labda wahakikishe kwa yale yote ambayo serikali inataka kutimiza yapitie katika bunge, ili bunge iweze kushunguza. Ingawa pia bunge la Kenya haliaminiki sana, hasa likiangaziwa ama likitazamwa kama lile ambalo limeweza kutekwa nyara na rais. Kwa hivyo ni hali iliyo ngumu sana, ile wa Kenya bado wana nafasi ya kuweza kumchagua mbunge mwingine ama kiongozi ambao wanahisi kuwa ataweza kuwasaidia katika mwaka wa 2020
na saba. Ningependa nisikie wewe kama mwana mtazamaji wangu. Isha ama Adani ama hizi deal za Dr. William Samoei Ruto zimeweza kuathiri kivipi, ili tuone kama je ni Wakenya wanaathirika ama ni propaganda tu. Tutaona tena katika video ijayo. Kwaheri ya kuonana.